Habari yako? Mzuri. Hii bunduki inalia pasa hii ni fasi gani? Bo inalilia mu grupema ya Rugari kwa masomo ya ndondi. Njoo kwenye kubwa nani? Bale batusi njoo kwenye wanafikia. Na nyie mko mnakimbia deja? Tunakimbia sisi hapo tumetoka pale mumirima, tunafika kwa barabara na kwa barabara tunakosa kwa kuikala. Sasa hivi mtena sasa wapi hivi wanafika wale barebel? Bamoya bakabaya bameingia Rumangabo, barugari bako naingia Rumangabo na barumangabo banaingia Rugari banakosa bapitie na wapi kukwenda Goma binabashinda banakosa bafanye nini? Ndio ni mabunduki kwa nalie? Ni mabunduki mabombe za hatari. Asante. Eh. Ku jambo? Jambo sana. Hapa ni wapi? Hapa ni kumoni mara Rumangabo. Huko hali kwae? Watu wote bako natoka huko yuru basoda bako kure lakini basivile wote bako na hapa hakuna tena watu. Kabaya hakuna watu wote bako na kuya huko Murugari na Kibumba bako nasema sasa alishafunga meni bongo. Me na nyie mko hapa sasa? Tuko hapa na sisi tuko bakimbizi tuko naenda. Huko huko hali kwa mnasema bunduki zinalia? Mabunduki ziko nalia huko yuru me hapa. Aya sema masasi ya kidogo kidogo njoo yenyewe nasemea hapa yuru. Lakini mabombe ziko natoka huku chini ziko na shuka ziko napanda hapa yuru tunasikia boga. Jambo. Jambo sana. Na unatoka wapi na unaenda wapi? Nilikuwa naenda Kiseguro nikarudia na masasi ilikuwa mingi. Sasa hauwezi kuangalia njani na tani huyu amunjia babu. Unakuwa unakimbia nini? Masasi. Ba mingi bali bapiga masasi bali babeba pale Rugari. Na Karengera yote na Karengera Rugari bako nakimbia. Karengera. Na wapadiri wako nakimbia basi ya basi vile tutafanya na muna. Kisa muna huku munaisha hae? Siye wote tuko wakimbizi. Tuko na angaika. Tunapenda tu, dhili ya goma tu. Asante.